Hello streamers, sometimes you may face a buffering, no matter you stream on Iptv, on YouTube, on Netflix, on Disney Plus, on Hulu, Amazon Prime, whatever, but we know buffering is very annoying, and this video will help you on how to fix a buffering. Before stepping into instructions, let me start on how buffering happens, what can cause a buffering. Buffering kwa lugha ya Kiswahili ambayo mtu yeyote anaweza kuelewa kiwepesi, tunasema buffering while streaming ni kitendo cha unapotazama kitu mtandaoni lakini kinaanza kama ni video au ni TV channel inakwama, ni kama unaangalia mechi labda inakwama au ina load mara nyingi. Basi hiyo ndio mada ya leo, na sababu za kufanya kitu hiki kitokee ni nyingi. Kabla ya kuelezea namna gani ya kusolve, tuanze na sababu. Sababu ya kwanza inaweza kusababishwa na mtandao husika. Inawezekana hali ya hewa, inawezekana sehemu uliopo, au sababu yoyote ambayo inasababisha mtandao uwe chini na isababishe kitu kugandaganda unapotazama vitu mtandaoni. Sababu ya pili inasababishwa na resolution ya kitu unachokitazama. Inawezekana unatazama kitu kwenye resolution kubwa sana kiasi kwamba lazima isimame kwanza iload alafu ndio uendelee kutazama. Unatazama kitu kwenye resolution kubwa kama una 4K, unatazama kitu kwenye HD, basi sometimes inaweza kusababisha buffering. Lakini pia buffering inaweza kusababishwa na program au website au application unayotumia kustream hiyo movie au ni hiyo channel au ni hiyo show, labda ni mechi. Basi inawezekana inasababishwa na program unayotumia, inaleta uzito. Kuna sababu nyingi pia za kufanya program au website ilete uzito unapostream. Na sababu nyingine ni wingi wa background process kwenye kifaa chako unachotumia kustream. Pia inaweza kusababisha kugandaganda kwa kutazama unapotazama vitu mtandaoni. Basi inaweza kusababisha na hiyo sababu nyingine ambayo ndio ya mwisho. Namna ya kusolve hivi vitu kama sababu zilivyoelezwa, pia kusolve ndivyo hivyo. Kama ni inasababishwa na mtandao, jaribu kutumia VPN. Kuna VPN nyingi pia tumeshaelezea hapo nyuma ambazo zinaongeza speed ya internet, sometimes zina optimize streaming performance. So unaweza kutumia VPN au ukatumia proxy yoyote ambayo inakufanya uwe na speed kubwa mtandaoni. Pia tumeshaelezea nyingi na tutaendelea kuzielezea. Njia ya pili kusolve tatizo hili ni kubadilisha. Ikiwezekana badilisha kitu unachotumia. Kama unatumia application fulani kustream kitu, kama una uwezekano wa kubadilisha hiyo program ustream kwenye program nyingine, jaribu. Unaweza kukuta sababu ni hiyo, basi ukifanya hivyo inaweza kukusaidia. Lakini sababu nyingine inayosema inaweza kusababisha na resolution, basi kusolve pia ndivyo hivyo. Unaweza kupunguza resolution ukaweka kwenye level ya kawaida then stream, au unaweza ukapunguza kutoka resolution kubwa zaidi ukafuata ndogo yake, inaweza kusaidia kidogo. Lakini mara nyingi pia huwa inasababishwa na background process kuwa nyingi. Njia ya kufanya kuepukana na buffering kama background process ndio zinazosababisha, basi ni kuhibernate background process zote, kuzizima zote na ubaki iwe na moja ambayo ndio unatumia kustream. Kama una stream kwenye Chrome, basi zima process zote then ibakie Chrome peke yake. Hiyo inaweza kusaidia sana kwa kiwango kikubwa. Kama unatumia application fulani ya kustream labda ni mechi au ni live TV, basi zima background process zote, ibakize hiyo unayotumia kustream.